kukata? Ndio maana niko hapa, sija kuja kukata kubeba, niambie. Hai? Unapepa hivi ndio hivi? Bali bwana, vile nakaa ni kama umelala. Bwana fulani mimi sijara. Wewe mtu mwenye anapepa anakuwa amelala na kaa. Eh? Mwenye anapepa anakaa bwana hapa. Unajua kanisa vipi? Niko kwa stage. Eh? Enda na huko. Niko kwa stage. Sina ngazi nini? Wewe ni wewe unataka nani wapi? Unapepa na hizi slippers ndio hivi? Wewe kwani slippers? Slippers ndio vinakupepa ama ni mimi nakupepa? Okay, ni sawa. Wacha niambie ndio nikuza. Tangizo ni pesa ngapi? 100. 100. Kwa nini? Ndio 100. Kutoka lini? Wale na mambo ya kutoka. Hata chanzo ni hapa. Ndio 100 eh. Ni watu wa BB sio? Tunakaa. Chanzo zida yangu ni gani? Hapana, hapa tunaona na sivyo. Sasa ndio bwana hapa niliza my friend hapa ni Nairobi. Hapa na stage ya. Na pesa ngapi? Kwa chanzo ni 100. Sisi tunapepa mu na 70 kwa nacho maneno. Wewe anakupepa. Lakini hii watu wa pikipiki ni wezi. Waje na mambo yako. Nini wezi by the way? Mambo ya wezi mjua. Sasa mbona unaniambia mimi na macho hivi? Na mambo. Wewe unaenda ama mbona unaniambia? Sasa sana lakini hizo ni siasa unanikunia. Na kunia ni nani anajua tena kama unataka. Hello. Dakika mbili hivi nimekuja dakika mbili nimechukua duty bwana. Dakika mbili. Wewe nikimbiza hiyo usiniambuse. Yeah. Bwana pole. Fanya hivi, nataka kuingia hapa ndani dakika mbili. Nione mtu hapa ananiita. Alafu nikuje dakika mbili unirudishe bwana, si ndio? Usiende ukao huko. Hala sikai, si wewe ni mtu wa stage ile. Mahali umenitoa. Mahali hapo. Hapo ndio nakaa hapo hivyo hapo. Usiende ukao. Unijui hapo je ni? Sio stage bwana. Je, niona aje? Lakini ni sawa iko na mara. Sawa basi. Utaniongoza haraka haraka na. Sawa. Unajua sasa itakuwa hapo 200. Babu, uje 100 hapo. Fanya vizuri. Hii ni hiyo hiyo ndio bei ya kazi. My friend. Arakisha anyway sasa. Arakisha boss, sasa hivi. Haya. Karimu. Haya, karimu hadi. Bana, haja huyu jamaa ameingia hapa. Haja nitoe kwa karafaa, ndio ni hapa. Jema bwana amemaliza wanao aje toke. Haya hata nimngoja tu kidogo. Ba ba ba. Kwani mtu alienda kusikia? Hii geti inakuwa na zote. Sawa. Sawa. Ndio jamani kuja na hapa mweusi alikuwa amevaa nini? Kiturozo ya braki alafu na kisweta kisweta ya nae na kardia braki aliingia hili kani ameingia watu ule chama ule ameenda kitambo kuna mingine iko huko ameshaenda wapi sasa mtu anajenga mingine anatoka sababu wa parapara sasa anarudi hata siku amchia aje ameshaenda kuchumia sasa na mpenzi nimemngoja niambie nikae hapa nimngoje sasa ametoka na kaenda na pesa yao sasa ni sisi sana aje tena kwa nini unajua nimekaa hapa karibu na watu nini asiria almost 2 hours now tu niambie ati yeye ndio ngoja yeye ndio kumuuliza sasa mimi ningekuambia aje juu aliingia hapa na ni mimi nikamngoja hapa sasa ameshaenda sasa ameenda aje na pesa yangu kwa sisi ndarudi yeye nimngoja na aje nilipe pesa yangu Baba, sasa no no nilipata pesa yangu. My friend, sio tu kwa hapo ujinga hiyo. Na niambia kwa kitu yangu kwa stress. Sasa ndio hizi tatu hapo my friend. Mimi nataka pesa yangu. Sasa mane. Sasa sasa kama sasa mambo ni moja. Kwa nini unaniambia hapa na dunia na pia na mimi nataka pesa yangu. Sasa wao hakisa pikipiki hizi. Hakuna mambo ya kuanza pikipiki hizi niambia mambo ya kukurumiza pikipiki hapa. Ndio mtii wa jana.
nienda. Utajua ujibu mzima. Unaongea na mtu akula viazi.